Tambua kuwa mafunzo ya ususi na urembo, kwa Kiingereza unaweza ukaita cosmetology and hairdressing. Mafunzo haya yanatoa fursa pana sana za kujiajiri na kuajiriwa. Sasa ni wewe kuingia mtandaoni na kutafuta vyuo ambavyo vinatambulika na mamlaka husika ambayo ni NACVET. Ni wewe sasa kuangalia chuo gani kinachotambulika na ukapate mafunzo hayo, kama uko passionate au unapenda mambo hayo ya ususi na urembo. Kwa nini nasema hivyo? Ukipata mafunzo hayo, unaweza wewe mwenyewe ukafungua saluni ya kike. Kwa Kiingereza inaitwa beauty salon. Unaweza kutoa huduma kamili za ususi wa mitindo mbalimbali pamoja na mambo ya makeup na kadhalika. Lakini pia kama ukipata mafunzo hayo na ukaiva vizuri, unaweza kufungua salon inayotembea na ukaanza kutoa huduma za kufata wateja majumbani mwao au maofisini kwa wateja wenye ratiba zilizowabana. Kwa hiyo fursa ipo. Lakini pia unaweza ukafungua kituo cha kucha pamoja na ngozi. Lakini unaweza pia ukajikita kwenye sekta ya matukio na sherehe. Hapa naongelea mambo ya urembo wa harusi. Lakini kuna urembo wa filamu na muziki. Lakini kuna wanamitindo pia wanataka waonekane vizuri. Kwa hiyo soko lipo. Lakini pia unaweza pia ukawa content creator, ukawa unatengeneza maudhui yanayohusu mambo ya urembo. Lakini kupitia maudhui yako unaweza pia ukawa unauza kozi au unapush biashara yako. Kwa hiyo fursa ipo maeneo hayo ya content creation. Na mwisho, unaweza kuajiriwa saluni kubwa za kisasa au hoteli za kitalii au viwanda au maduka ya bidhaa za urembo. Asante sana, nikutakie kila la heri.